Kwa mwaka huu sawa, ujisawa lengi toka majina makanza. Ukiangalia nyuma hapo sawa, unakutana na upepo wa mkoto. Urusha mahanduka mwana wa kamana kama. Kizidi kurudi nyuma huko nakutana kina mama ushauri sawa.
hiyo sawa, kwa mwaka huu wasanii wanaofanya vizuri, mimi nataja nafasi, nataja nafasi kama kukusita mbukaja asako mimo na wanyano mwana letake kadiri minalo kajako javaripu mbula chene. Nafasi ya kwanza kuna kisima Nyanza Majabara. Nafasi ya pili kuna Nereni Mbasando. Nafasi ya tatu kuna Bahati Kugalama. Nafasi ya nne kuna Limbo Uchagula. Nafasi ya tano nishiko na kutiku. Kwa hiyo tarehe 25 Bahati Kugalama atakuwa hapa. Kwa hiyo hiki kwa biajiwa ni wanaka shishi wanari zega.